Hi everyone, I'm Abby and today I'm going to figure out what's the difference between family and friends with my good neighbor, Sabina. She's a hairdresser and I could really use a new hairdo. Masubi, hivi unafikiriaje, unaupenda jirani wetu? Huyu ni kama ndugu wa familia moja. Hasa pale mama anapopata matatizo na kuniachia nyinyi. Bwana kusuka taratibu mno. Yaani wewe tangia uwe mtoto kwani ulikopo unapenda uwe msusi? Useme kwanzia toka mtoto sikuwa na ndoto ya kusuka. Ni ndoto yangu kutoka moyoni. Ndaka ni kitu chochote kuhusiana na kuchora au kuandika. Je, unahisi kwamba mimi naweza kupata hiyo ajira kama msichana? Ajira siku hizi haki sawa. Mfano kama sasa hivi tunaye rais anayetuongoza mwanamke. Kusema ni kwamba tu sasa hivi ajira zipo sana, ninaweza kuwa mwandishi. Lazima ukazame hiyo ndoto kweli iwe kichwani na ndani ya moyo wako. Asante kwa ushauri mzuri ulionipa. Karibu. Si unaona nimekumaliza? Nimependeza. Asante sana kwa kuwa umeweza kunisuka. Nimependeza sana. Wewe kweli ni msusi mzuri. Yaani unanifurahisha shoga yangu. What do you guys think of my hair? It's really great. I really like it. And it's all thanks to my good neighbor, Sabina. You can call her family because she's a really good friend to me. Well, that's all for today. See you next time. Bye.